tunafuni patia leke kwa YouTube channel yangu. Unashitingi ukeka. Umechichingua ya nini? Shoot alafu na niambia vile Mr. Howe. Sina mgo, I'm walking out. I'm a diva. Hey! Mr. Mako kwa ya host, a lady should look. Nani maselebo wako na shida. And fabulous. Yani so, nimekuwa na head minutes ago. Wambi nyo leangu ni from Tessie's Beauty Place. Alafu wame change. Okay. Lapena vile muku kiss kiss kila saa. Guys, I've just noticed that my wife is the real celebrity. Why? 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 Mara tatu kwa siku. Mara tatu gani? Kwanza nipige picha. Hebu kwanza niambie hii inaingia na hivi. But I'm just casual. I'm casual smart. Smart. Of the evening. Hmm? I don't understand. And this caramel, when you blend together, you get a heaven and majesty on earth. Damn. The man. Tender. Hey.